Najua tutakuwa tumevunja itifaki. Asanteni. Najua tutakuwa tumevunja itifaki. Lakini nadhani ndugu yangu DG ulitaja hapa kuna ma MCA kisha ukasema kwa watakuja kutambulishwa na Haru. Haru kwa unyenyekevu wasalimie tu kwa niaba ya MCAs wote na mimi niweze kuongea. Aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eid Mubarak. Your Excellency the Governor Abdulswamad Sharif Nasir. Bwana former Chief Kadhi, Your Excellency my big brother Governor Hassan Ali Joho. Waheshimiwa mzee wangu Mea Modhar, waheshimiwa wabunge, mwenye baraza hili la Idi, mzee wetu chairman pale, mamama zetu ambao ni mamama Simba kule upande wa pili wakiongozwa na mama Zamzam, mama Mishi, Miraji na wengine kutoka Kwale wote, na ndugu zangu ambao tunaishi nao hapa bunge, ma MCA ambao tuko nao hapa, labda nigeza kuambia wasimame na upande ile pia wengine, na wapatia salamu zenu kwa wananchi kwa niaba yenu. Kaeni, asanteni. Mimi mwanzo yangu yatakuwa ni mambo mawili tu kidogo, ndugu zangu, yangu mambo yatakuwa ni mawili tu. Jambo la kwanza, hapa tulivyoalikwa tuliambiwa ni mwaliko wa Eid Baraza. Eid Baraza, sisi ni Waislamu sote tunajua leo Eid ni siku tatu na mashetani tayari wamefunguliwa. So ni uzuri kila tukikaa tuweze kumlani shetani ili shetani asipande juu ya kichwa chetu. Na tukija hapa kwa Eid Baraza tuzungumze yale mambo yetu, zile dhiki tuliopita wakati wa Ramadhani na vile tutaweza kuboresha huu mwaka mpya ambao tunauanza. Na ningeomba ndugu yangu Abdulswamad Sharif Nasir ambaye najua ni governor mtendakazi, tunajua umefanya kazi, umeandika watu kazi, tunajua uko kwa ofisi kwa muda mdogo sasa hii miezi sita, lakini mwaka unaokuja tunakuomba ndani ya Mombasa kuna misikiti zaidi ya 500, karibu misikiti 600. Kuna madrasa, kuna walimu wale mamama nasomesha nyumbani. Tunaomba mwaka ujao ukiwa umealika Eid Baraza, ulete wale walimu, ulete wale maimamu ili tuzungumze zile shida tulopitia za Mombasa kwa jumla, ndio hii Eid Baraza iweze kuendeleza. Jambo lingine, nimesikia hapa watu wanazungumza sana shida. Ni kweli leo shida ni nyingi sana. Hapa tukiangalia hizi sura ziloko hapa si kwa ubaya, lakini ukiangalia ukipiga tero hapa kuna mtu atana 100 mfukoni. Ni kweli si kweli? Sasa nimeweza kusikia pia juzi ndugu yangu mkubwa Hassan Ali Joho akisema kwamba maandamano yatarudi. Na kusema kweli maandamano ni lazima yarudi, mkipenda msipende. Kwa hiyo mimi nataka kumwambia ndugu yangu Hassan Ali Joho, please wewe tuambie ni lini, sisi tuko tayari. Ukituambia asubuhi saa 1, sisi saa 11 tuko barabarani. Na hapo ukisikizana na mkae chini na Abdulswamad Sharif Nasir, mtuambie saa 1 asubuhi kutoka Monday mpaka Friday, si tutakuwa hapo Monday mpaka Friday. Maana hizi shida zote tumeweza kuzieleza hapa leo, tuko na viongozi kutoka UDA, lakini tayari tumeona dalili. Tumweleza mtu anakuambia mengine. Sasa dalili ni kwamba tuingie barabarani ndio tuoneshe
kweli tuna shida, na ndo hapo watatekeleza shida zetu. Kwa hayo machache, Mungu wabariki nyote, na inshallah Gavana Abdul Swamad yuko hapa leo, ataangalia mambo yenu. Asanteni.